Naam, hujambo mtazamaji na karibu. Kama ambavyo tulikuahidi kwamba tutaendelea kusogezea maudhui ya aina hii pale ambapo inatubidi kufanya hivyo, lengo likiwa ni kuangazia mchakato mzima wa zoezi zima la uchaguzi, ukizingatia kwamba huu ni muda maalum kabisa ambao Tanzania inatazamiwa kuingia katika lindi la uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Mimi naitwa Dickson Kanyika. Tafadhali karibu uweze kuungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Hivi leo tunaye mgeni wetu ambaye tumemleta hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na mchakato mzima wa siasa, lakini vile vile aina ya siasa zetu kadri ambavyo zinakwenda katika kipindi hiki ambacho tunataraji kuingia katika zoezi la uchaguzi. Na moja kwa moja nimkaribisha hapa Humphrey Miringa. Karibu sana. Asante sana. Habari ya majukumu? Majukumu tunaendelea nayo. Okay. Nakushukuru sana. Ndio. Kwanza kabisa tuanze kwa kufahamu, ukizingatia kwamba umekuwa ni miongoni mwa wafuatiliaji muhimu sana wa siasa ambazo zinaendelea katika taifa letu. Siasa hii kwa miaka hii minne ya Daktari Samia Suluhu Hassan, unaweza ukaitafsiri kwa namna gani? Mimi nafikiri ni siasa mtambuka. Kwanza amekuja na zile 4R ambazo kuna wale wanaamini kwamba zinatekelezwa na kuna wengine wanaamini kwamba hazitekelezwi. Kwa hiyo nafikiri siasa zinaendelea kufanyika, lakini kwa mtazamo wangu naona kama zimejaa fitina sana kuliko uhalisia. Okay. Unapozungumzia fitina unamaanisha nini? Kumekuwa na mbwembwe nyingi ambazo hazina tija. Ambazo yani zinatuondoa kwenye mustakabali mzima wa siasa zenye tija na kutupeleka kwenye siasa ambazo hazina tija. Okay. Sawa. Na tukiangalia katika eneo hili la Njombe, aina ya siasa ambayo inaendelea, unaona ikitimiza matakwa na mahitaji ya wananchi? Ninaona kwa kiasi fulani. Alafu wana Njombe wengi sana huwa wajiingizi kwenye siasa. Lakini wanasahau kwamba siasa ndio inayopanga kila kitu unachokiona kinachotokea. Bei ya mafuta, bei ya sukari, bei ya nini. Hiyo yote ni siasa. Kwa hiyo naona watu wachache ndio wanajishughulisha sana na masuala ya siasa. Watu wengine hata kwenye mikutano ya vyama mbalimbali, CUF, CCM, Chadema, hawajitokezi kwenda kusikiliza. Wanasema tu kwamba hii ni siasa, sisi ngoja tuendelee kufanya shughuli zetu za kiuchumi, lakini wanasahau kwamba uchumi bila siasa huwezi kwenda. Kama siasa haitakuwa siasa bora, kutakuwa na vurugu, hawatafanya hayo wanayotaka kuyafanya. Kwa hiyo naomba tu wajihusishe na siasa, kwa sababu siasa ndio maisha ya kila siku. Na tutakubaliana wote kwa pamoja kwamba siasa ni jukwaa huru ambalo linatoa uwanja wa kuweza kupata viongozi ambao watasimamia maendeleo, lakini pia kuwaongoza wananchi. Ndiyo. Sasa tuangalie pengine kikubwa hasa ambacho kimefanya leo tumekutana hapa ni kuhusiana na mambo kadhaa ambayo yamejiri siku za hivi karibuni, ukizingatia kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa na mkutano wao hapa Njombe. Na katika mkutano wao kuna mambo kadhaa ambayo yalitokea, ukiachilia mbali yaliyojadiliwa katika mkutano wenyewe, lakini vile vile jambo lilohusisha kupigwa kwa mwenezi wa chama hicho. Katika hali ya kawaida tu ya siasa ambazo tunatamani zifanyike, tukio lile ulilipokea kwa namna gani, ukizingatia taarifa ambayo vyombo vya ulinzi na usalama viliitoa? Kwanza mimi tukio nimeliona kwenye mitandao, linazagaa sana. Lakini mimi ni declare interest. Nilikuwa kwenye mkutano ule. Okay. Mkutano wa ndani wa Chadema nilikuwepo pale. Kitu gani hasa ambacho kilitokea kama ulikuwepo siku ile? Kwanza Chadema walikuwa na mambo ya kuzungumza ya ndani ya chama. Na mimi nilikwenda pale kama mdau. Actually mimi ni mdau wa maendeleo. Sasa chama chochote, iwe CCM iwe nani, mimi nakwenda kwenye mikutano yao, lengo langu ni kuona hawa watu tunaowapa dola wakichukua dola. Yani kwa sababu chama cha siasa chochote ni lengo lake ni kuchukua dola. Sasa hivi dola iko na CCM. Lakini hata Chadema kuna siku wanaweza kuchukua dola. Sasa nikataka kusikiliza yale wanayozungumza kwenye mkutano wao wa ndani yanatija kwa taifa. Nikawepo pale. Okay. Kwa hiyo walikuwa na mambo ya kuimarisha chama, walikuwa wanawafafanulia wanachama wao
no reform no election, manake nini? Lakini walikuwa wanajaribu kujadili ukuaji wa chama chao, wakiangalia mafanikio, matatizo. Kwa hiyo kulikuwa na mambo hiyo, lakini unaposema chama kina mambo ambayo yanaendelea kila siku, na unapowakutanisha watu zaidi ya mmoja, kundi la watu, kuna mambo yanakwenda vizuri, kuna migogoro, kuna kugongana. Kwa hiyo walikuwa wakijadili hayo, na walijadili mambo mengi, lakini nataka kuzungumzia hili linalozungumzwa kuhusu Sigrada. Tukio lenyewe la Sigrada naona linaongelewa kwa mitazamo ya kiushabiki zaidi kuliko uhalisia wenyewe. Ndio. Sigrada inawezekana amepata tatizo la kushambuliwa kama inavyozungumzwa, lakini kwa kiwango gani, hapa tunatofautiana. Na hatua gani zilitakiwa kuchukuliwa, hapa ndipo tunapotofautiana. Ikumbuke kwamba Sigrada alikuwa anatakiwa kujieleza kwa kufanya mambo ambayo chama cha Chadema kiliona kwenye kikao cha ndani kijaribu kumuuliza aweze kutoa ufafanuzi, na alipewa muda wa kutosha sana kujieleza mambo yale. Na kwa mtazamaji ambaye hakumbuki, pengine Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilitoa tuhuma kwamba alifanya ile mikutano pasipo kufuata taratibu za chama bila kibali. Ndio. Na walieleza taratibu kwamba anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo hizo ndio zilikuwa tuhuma zinazomkabili, na ilikuwa ni kama usuluhishi unafanyika, na usuluhishi huu umejengwa kwa minijili ya hisia kwamba kuna mgogoro kati ya Sigrada, wengine wanapelekea kusema na Rose, lakini huo mgogoro haujawa wazi. Rose ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa chama hapo awali. Mwenyekiti wa chama hapo ambaye sasa hivi ni mjumbe wa mkutano mkuu. Mjumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo Sigrada alipewa muda wake wa kujieleza, na alijieleza vizuri tu, lakini wakasimamishwa watu tofauti kwa sababu Heche makamu mwenyekiti wa Chadema alitoa nafasi ya watu kujieleza kuhusiana na swala hilo, na maswali yaliulizwa. Lakini kilichojitokeza sasa, wakati Sigrada anajieleza, alipewa muda wa kujieleza na hakuna mtu aliyomprovoke. Lakini waliposimama watu wengine kujieleza, yeye alikuwa na provoke. Okay. Sasa hii ikapelekea kidogo kuleta hali ya kuelewana mle ndani katika kile kikao. Na kile kikao kuna swala hili la kugombea uchaguzi wa mwenyekiti. Hebu naomba niliweke clear. Sio kwa madini, nilikuwa najaribu kusoma ile katiba yao inavyosema. Niliweke clear. Kilichotokea ni kwamba mgombea aliyekuwa akigombea na Rose alituhumiwa kwa kutoa rushwa. Na mwenyekiti wa wakati Heche alisema kwamba kama kumekuwa na uthibitisho wa kwamba yeye ametoa rushwa, maana yake amekiuka maadili. Kwa kuwa amekiuka maadili, anaondolewa kama mgombea. Kwa hiyo mwenyekiti alisema kwamba huyu anatakiwa aondolewe kama mgombea. Na hapo kidogo palizuka kidogo mjadala. Kwa nini kwa sababu mwenyekiti alisema kwa mantiki hiyo mgombea anatakiwa kuwa mmoja, apigiwe kura ya ndio au hapana, kwa sababu huyu mwingine amejiondoa kwa sababu ameshindwa kufuata maadili ya Chadema, na walisoma kwenye katiba pale maadili yao. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea. Sasa ilipofika kwenye swala Sigrada, akawa na interrupt watu wengine wanaoongea kulingana na tuhuma zake. Kwa mfano, alituhumiwa kwa kutengeneza muhuri na kwenda kufanya mkutano Makambako. Okay. Sasa ile ilionekana kwamba ni shida. Kumbe taratibu zinataka viongozi wa wilaya ndio watoe taarifa polisi kuna mkutano na nini, walieleza taratibu. Naam, kabla hujaendelea, mtazamaji, nakumbusha hii ni mahojiano maalum kabisa ambayo yanakuletea mijadala tofauti na mawazo tofauti ambayo yanatolewa na wale ambao tunakutana kwa ajili ya kujadili. Nikukumbushe tuko hapa Njombe TV, The Standard Media, lakini vile vile Digital News Tanzania. Pamoja nami mwenzangu ni Prosper Mfugale, lakini vile vile tunaye Ibrahim Jimlele, na mgeni wetu ni Humphrey Miringa, mmoja kati ya wadau wa siasa, lakini vile vile mdau wa masuala ya habari. Naam, baada ya hapo sasa nini kiliendelea? Kwa hiyo baada ya hapo Heche alimwambia Sigrada, naona kikao hiki hakikufaa. Tupishe. Kwa hiyo
Sigrada akaamua kutoka nje huku akiendelea kucomplain, yani anazungumza na complain kwamba mimi naonewa sana na nini. Akaendelea kuzungumza. Kwa hiyo akatoka nje kwenye hicho kikao. Kwa hiyo alipotoka nje, baadaye makamu mwenyekiti Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema aliomba ushauri kidogo kutoka kwa Slaa ambaye alikuwa amekaa kidogo backbench kule. Slaa kwa kweli alisema ingekuwa wakati wangu huyu mtu yani ameonyesha utovu mkubwa sana wa nidhamu.